Nyanda Mirembe. Mirembe handi. Mulimoyo. Osaore uru. Asante sana. Nimekuja. Nimekuja. Nilialikwa na mbunge wenu. Bwana Omulele. Kijana yangu. Yeye ndiye alinialika akaniandikia mimi barua. Akaniambia mimi kuna mradi ambaye yeye amejenga hapa anataka mimi nikuje ninzindue. Na mimi nikasema hiyo itapatia mimi nafasi nzuri ya kwenda kuonana na watu wa Luanda ana kwa ana. Kwa sababu nimekuja. Na nimefurahia kazi ambayo amefanya ile jengo ambayo mimi nimezindua leo ya kufundisha watoto. Ile ni kazi muhimu sana ambayo inaonekana na macho. Huyu bwana Mulele anafanya kazi mzuri kule bungeni. Alipoenda kule hata akachaguliwa kama naibu wa spika katika bunge. Yeye ndiye anasema kule kwa bunge order. Order kwa wale wabunge wengine. Na yeye vile vile kama hakai kwa kiti ya spika, yeye mwenyewe kama mbunge akiongea anasema maneno wa maana zaidi katika bunge. Mimi najua mimi ni wapima. Yeye ni mtu ambaye ana akili mingi zaidi. Ana ujuzi mingi zaidi. Haongei maneno mengi. Habwekabweki. Akiongea anaongea maneno wa maana. Kabisa kabisa. Kwa hivyo mimi nashukuru yeye. Thank you, my dear. Sasa, hapa, leo tumekuja kwa mradi ya elimu. Na elimu ni muhimu kabisa kwa taifa. Elimu ndiyo msingi ya maendeleo. Kwa hivyo, nataka kuimarisha hali ya elimu katika taifa letu. Tunataka kila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu, wazazi wao wana pesa au hawana pesa, apate nafasi sawa kupata elimu kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary education mpaka chuo kikuu kulingana na kipawa chake. Hii ndio serikali ambayo sisi tunataka kujenga. Ili watoto wetu wakishapata elimu kwa shule, tena wapate fursa ya kupata elimu zingine za mafani. Yani tertiary education kama TVET. Alafu wanafundishwa kazi ya ufundi na kadhalika. Wakitoka pale, wanapata mkopo ya pesa ya kwenda kuanzisha miradi yao wao wenyewe. Ili waanze kufanya kazi. Kazi ya kutafuta ajira kila saa, kazi ya saa, haifai. Manake kazi hizi za ajira ni chache. Tunataka kuona kama vijana wetu hawahangaiki kwa ukosefu wa kazi. Niliona hapo swali lilipoulizwa pale, vijana ambaye hawana kazi, wengi walisema hawana kazi. Hiyo tunataka kubadilisha. Hii tunaweza kubadilisha. Ili vijana waweze kupata kazi mzuri. Hii ni sababu tunaongea juu ya uchumi mashinani. Uchumi mashinani. Yani hapa chini, tunainua uchumi hapa chini. Yale mazao ambayo natoka kwa mashamba yenu, zingine zinapelekwa. Tunajenga viwanda. Viwanda tunajenga hapa Luanda. Ili yale mazao natoka kwa mashamba, inapelekwa kwa viwanda, na zinatengenezewa bidhaa ambayo sasa ziko na value ya juu, thamani ya juu, ambayo yule mkulima anapata pesa mingi zaidi. Hiyo inaitwa industrialization, rural industrialization. Na inawezekana. Sisi tunataka kuona kama watu wetu
wanafanya biashara yao wenyewe, yani small and medium enterprises. Tunainua katika taifa letu. Upande mwingine, mambo ya usalama hapa. Usalama na mambiwa yamezorota. Usalama yamezorota. Nataka usalama imarishwe. Na county commissioner yuko hapa. Anajua mambo haya. Tunataka insecurity to be eliminated hapa katika Vihiga County. Tatu, mimi naambiwa ati hapa polisi wana harass vijana. Kweli urongo? Kweli urongo? Nimeambiwa polisi ya kwamba kazi yao tena imeandikwa kwa ile uniform yao, utumishi kwa wote. Kazi yao ni kulinda wananchi. Sio kuhangaisha wananchi. Wanahangaisha wananchi, kwa watu wana shida mingi kiuchumi wakati huu. Watu wana shida mingi na wana hasira. Na wewe unakwenda tena kuzidisha hii hasira. Ati nakuta mtu wape kitambulisho. Ati wewe unakunywa chang'aa. Ubaya gani kunywa chang'aa? Hiyo anakunywa kwa sababu hana chaguo lingine. Sivyo? Sisi tutajenga kiwanda ya kuchukua hiyo chang'aa na kusafisha, alafu baadaye sisi tunauza kupeleka kama waragi. Hiyo ni suluhu. Hapana kwenda hangaika na ile mama ambaye anatengeneza chang'aa. Anatengeneza kwa sababu hiyo ndio mapato yake. Sisi kama serikali tutakuwa na suluhu kwa mambo haya. Sasa mimi nataka kuambia nyinyi ati kumepambauka. Kumepambauka. Na nimekuja kuuliza swali. Sawa? Maana yake wengine wamekuwa na bweka-bweka. Wanabweka-bweka, hata wale ambao unajua ni wezi, ambao maiba mali ya umma, anatembea nao hapo. Sasa ile ambao walikuwa wanaingia ni nyembamba kama shindano, lakini baada ya muda mfupi tu mfura kama kupe ambaye amesifionza damu ya ng'ombe. Sisi tumesema hawa watu hawafai hata wawe kama viongozi. Maana yake wana uchafu ya wizi ambayo wameiba kwa serikali. Wanarudi kuja kila mahali wakati ya campaign. Ati sasa mimi nimekuja kufanya harambee kwa grupu ya kina mama, harambee kwa vijana. Ati ameenda kwa kanisa, ametoa nini gari kwa bishop kanisani. Kule katika shule ametoa bus kwa mashule. Hiyo yote ni pesa ya umma ambayo ameiba. Anakuja naye anafanya nayo campaign. Anataka kununua naye kura zenu. Mtampatie? Mnampatie? Eh? Wengine walikuwa nasema, "Oh, sasa baba wewe staafu sasa." Narudi kuuliza nyinyi, mnataka ni staafu? Aendelee, siendelee? Endelea, siendelee? Wangapi wanasema niendelee nione kwa mkono? Sasa mimi nasema, manake niliambia waamuzi mwisho wa mwezi huu. Nataka kuona kama wale majeshi yangu wameshika bunduki na risasi ndani yake. Naelewa vizuri? Bunduki ni kitambulisho. Risasi ni kura. Sawa? Mnakata hapo?
Nimeona lakini nimeona mashini mbili peke yake. Nataka waongeze mashini pale. Ili tuweze kuzalisha watu wengi zaidi. Sio? Ili wakati ile mimi nikisema forward march. Forward march. About turn. Right turn. Fire. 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 Ndio mimi nitaona, nitapima. Nitaona vile nyinyi mtakuwa mmechukua kura. Kukishukua kura ya kutosha, mimi nitatangaza. Ati, mimi niko tayari. Sawa? Nimesikia mambo ya barabara, Maseno, Kombewa. Hii barabara ilichorwa wakati mimi niko waziri wa barabara. Na nilipigania mpaka kandarasi. Mimi nilikuwa nadhani imekwisha. Nimeambia leo haijakwisha. Washie mimi nitaenda kuvuruka huko. Ili hiyo kandarasi arudi hapo, hiyo barabara ikwishe. Itafanyika. Sawa sawa. Kwa hiyo watu wa mko tayari. Mnajua ile BBI walileta kelele mingi ikaenda kwa half time. Sawa sawa. Sawa. Hiyo BBI tulipeleka half time, lakini hiyo BBI kama ingepita hapa Vihiga County mungepata zaidi ya bilioni 3. 3 bilioni ambayo mlikuwa mnakuja kupata extra kushinda ile ambayo mnapata wakati huu. Mambo mengi sasa, ili constituency ile ya Emohaya inaweza kukufa. Hata ile ya Vihiga inaenda kukufa kwa sababu BBI ilienda likizo. Hiyo ni shida mingi zaidi. Lakini sisi tutatumia mbinu ili mambo yaendelee namna hiyo, hizo constituencies zisikufe. Lakini baadaye tutaendelea na mambo mengine huko mbele. Kulikuwa na vitu vizuri ambazo zilikuwa ndani ya hiyo BBI ambayo sasa bado imekuwa mapale. Lakini tutaendelea mbele. Mko tayari? Mko tayari tuendelee mbele? Ngapi wako tayari nione kwa mkono? Sasa rege ilienda half time. Tumesema sasa tunaambia wa Kenya, let us get together and feel all right. Sasa. So.